Jared Nyambego also says jealous. Hiyo Luo collaboration iko ndani ndani. Sasa unajua utaingiza Kikuyu kidogo ndani. Oh, okay. Despacito atiriri nitikio uoreka kabisa. Sasa mimi nikiingiza Guinea sebe tukakono kawachoga kapele pele. Hey, maye gormaye ako Kikuyu yako. Oh, hey. One. Wacha kulala kwa class. Take from top. Tuna record Despacito, yes. Ya Kijaluo na Kikuyu mix. Okay. Jalas featuring. No, this is not featuring. No, no, no. This is Jalas and there's no feature. There's no FT. All right. Despacito ero kamano Guinea sebet kawacho ni wanyalo dak pile pile kelo kawan kumura chel. Despacito reke tu viena mpere tuwe kyo uo tureka nyo doa wigli. Iyo sasa siyo Despacito. Iyo ni Mogidi. Hiyo ni Mogidi sana. Oh my. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelano.